Right, bwana, wakikuuliza mbona unatufagilia sana, ambaye kwamba sisi ndio wakali wa hizi kazi, alafu tulie tukupe burudani la kimapinduzi. Hii ni episode nyingine ya hivi leo, na mimi ni malenga wa burudani Peter Mokaya. Leo hii kwenye kiti cha moto anaketi Paul Onyaa. Wengi walimjua kupitia kikundi cha MOG ambacho kilikuwa kinakupa miziki ya gospel, lakini kwa muda mrefu sasa hatujaona wakifanya kazi kama kikundi. Atakuwa anatuelezea nini kilifanyika, kwa sababu kuna mashabiki wanahisi kama mbona kama watu walituchenga hivi, hatuelewi nini kilifanyika. Atakuwa anatuambia hapa kwenye kiti cha moto leo hii. Ndani ya kiti cha moto anaketi boss MOG. Yeah. Inakuaje bro? Niko fresh. Long time. Mashabiki wanasema hawakuoni. I think ni wale ambao ja subscribe kwa YouTube channel yangu. Most of I think that's hapo ndio mali mmetupigia nyinyi. Sisi kama mashabiki. Not mashabiki, wale online media mmetupigia kwa subscribers. Unajua kila wakati unaambia fans wako, "Hey, don't forget to subscribe." Lakini sisi tunatoa ngoma, kuna mali. Tunaweza tokea ndani tena. Wewe tena tokea ndani ambe mtu ngoja. Subscribe. So hatuna hiyo luxury ya kuambia mtu, "Hey, kweli. Wait, kabla umalize kuwatch muziki wangu, hebu subscribe." Alafu unajua nyinyi mnaifanya often. Sisi unapatia ngoma time ya kugrow. Uweze toa ngoma leo, utoe ngoma kesho kutwa. Unajua kidogo utakuwa ume flood market na watu bado ja create awareness. Yeah. So ni kazi mingi kwa msanii than go kwa anything else in the world. Nice. Sasa by the way, kuna the last jam ambayo umetoa Anza Nami. Yeah. Anza Nami na Ushuhuda. Nikisikiliza ni story fulani. Yeah, ni story. Mimi pamoja na shabiki wangu hata kabla tujaanza tukapenda kujua is it a real life situation ambayo umeimba kwenye ile wimbo ama ilikuwa tu ni pengine ni situation ya rafiki yako umeiona mahali kama kuingia kwenye wimbo. I think story huwa inaleta meaning sana wakati wewe uko part of it most of the time, especially kama mwanamuziki. Kuna kwa na nguvu fulani unapoelezea story yako wewe mwenyewe than unapoelezea story ya mtu mwingine, unajua. So for me pale, wale ambao wananijua na wanajua MOG, sisi wote tumetoka ghetto ya Korokocho na tumepitia shida, tumezaliwa kwa shida. So nikiambia Mungu anza na mimi, it's not only about physical, about what I need physical. Okay, ukiingia pale ndani kwa ile muziki, kuna mali nasema, kuna wengi walikuomba, kuna wengi wanakuomba. So when it comes to battle of prayer, unapata kuna wasi wanamkanga asubuhi kukushinda kuomba. Unajua kuna watu wanalala late wanaomba. So ni nini yenye mbona Mungu anze na nini? So lazima tu ujue kujitetea. Ni kujitetea. Kweli. Yeah. Nice. Sasa naomba tuanze hivi. Kwa yule shabiki wangu ambaye atakwenda kucheki kwa mara ya kwanza kabisa, umuelezee boss MOG ni nani? Kwa maana hiyo alizaliwa wapi? Growing up ilikuwaje na mambo kama haya? Freshie. All right. Kwa wale ambao wanajua MOG ama boss MOG, sisi ndio tulikupatia muziki kama today is my wedding day leo. Today is my wedding day leo. Hiyo kidogo. Tosheka na choe. So mimi ama lese, sisi wote tulikuwa katika kanisa moja, alafu tulikuwa tunafanya football. Tulikuwa kama football team ile church. Tulikuwa church football team. Unacheza football kabisa? And me number 3, I'm a lefty guy. Nice. So most times hapo ndo tulikutana. Hatukuanza tu kutana tukasema, "Hey, wewe unakaa kuimba, ndio mtu wa football team." So ilikuwa ni tukutana kama watu wa football team. Tony alikuwa anacheza namba 2 defender, Kenty alikuwa striker. So of course tulijoana from there, bound together na kanisa moja. Bwana Tony ni peke yake, sio rasta, wengine naona yote. Watu wa fupi wakaangi vizuri na rasta. Wanya hata the Pluto alini. Hata huwi na rasta kidogo. Ni noma sana. So alafu pia ni vibe. Vibe. Kuna kila mtu kuna vibe yenye anataka kuleta, kuna mtu vile, kuna vile pia mtu anataka kukaa pia. Kuna mtu anaona akiwa na dread anakaa better. Kuna watu ambao Yesu ambarikiwa na ndevu lakini wananyoa kwa sababu hawajipendi na ndevu. Mbona lalo jamaa anaanza kuniingilia tu? So it is all what you feel good in. Yes. Nilikuwa na cheki, ulisema kwamba kuna sehemu ulisema kwamba you grew up in a family of 9 and you happen to be the last born. How was it growing up na siblings wako, na katika hiyo family setup ilikuwaje?
one of the things anyone will tell you, especially wakati unajua nilipoteza wazazi wangu nikiwa mdogo sana, na foundation ya wazazi wangu haikuwa that strong in terms of financially, unajua. So wakati ambapo unapata mzee yuko poa financially, somehow kids has to work extra hard, because you are not only fighting for poverty, but you're fighting for generational poverty, kwa sababu imeanza from your dad. So most people wale ambao wamezaliwa katika umaskini, unapata they have to work extra hard to overcome the poverty, kwa sababu this story wewe work hard and then una make it. Hii ni story unapigana na your ancestors. Kwa sababu they did not lay a good foundation in terms of financial, in terms of wealth. So now you have to acquire wealth not only for you but for your generation now. Let me get first. Ile mzigo uko nayo, if you don't understand the fight, and that's what unaambia God, the fight is not against the rich, the fight is against the poverty. Okay, understand the mali umetoka, okay, understand familia yako, uta understand vita yenye unafaa kufight. So that's why mi nakalemba sana kwa wanapata pesa kidogo, wanakunywa pombe, wanapata pesa kidogo, wanaenda Mombasa, wana yolo. It is good to have fun, but it is good also to know where you're coming from, the kind of fight that you need to fight to overcome it. Because ido yenye most times unapata on the waste, unafaa kukua, unaikuza, unaweka into something that can regenerate, such that later on in life you sit back and say, I fought a good fight. Nice. Situation fulani ambayo sijui utakuna clarify. Alright. Back in the days wakati ambapo ulikuwa corporate, story kama hiyo, well, mention kwamba kuna rafiki wako ambao sijui alikusanya gari or something of the sort. Sasa ningependa kujua, after that experience, ulikuwa na perception gani kuhusu marafiki, na mpaka sasa hivi what do you look at wakati ambapo unasema kwamba sasa bwana ama huyu msichana atakuwa ni rafiki yangu? Maybe point of correction. Hakunisanya gari, hakuniiba gari, alinipiga risasi na akaiba pesa, na hakukuwa anajua kuendesha gari. So alipoenda kwa gari, Mungu alisaidia kuwa na kompyuta yangu ya production, kwa kiti ya nyuma. So alienda akaiba ile kitu ya kuwasha sigara, ile jinawanga light pale. So ni mara mnira, unajua korokocho yuko na entrance moja ya kanyabangi, of course kuna ingine ya Komongo, Kisama, Katoga and all that. So ukiingia hiyo gari ilikuwa inajulikana. Ilikuwa inajulikana ni so wale vijana walifuata mpaka mahali nikaenda, ambapo ilikuwa ni kanisa. Nilikuwa naenda kanisa kwa sababu kuna ngoma inaitwa He's a Heartbreaker. So tumefanya Mr. V. Tulikuwa tunaenda kutafuta wazee ambao tungeka kwa video, kwa sababu unajua tulikuwa tunashatoka kwa ndoa na korokocho, but korokocho uzuri wa korokocho ni kuna wazee. Any day ukiingia korokocho utapata na wazee kibao. So tulikuwa tunaenda, nilikuwa peke yangu, so ile drive peke yangu pale. So walifuata ile gari, alinifuata wakajua mali nimepaka, so definitely wakajua la huyo mwapa tani. So mi nikapokea simu nikiwa kwa mama wa church, nilikuwa kwa mama wa kanisa, kwa sababu kutumia mzee kupata mzee ni rahisi dhani kijana kuenda kwa mzee. Yeah, so nilikuwa nimeenda kuongea na mama wa kanisa aonge na wazee wa kijiji, wakubali kuingia kwa video. So nikapokea simu katoka nje tu hapo foto, na vijana wamejipanga nje nini. So mi nikashinda, ni aje leo? So since nilikuwa kwa simu, so sikuwa na ule na. So kidogo kidogo, nika sense to something is not right. So nikaanza kurudi na nyuma. Wakanifuata, nikaenda nikaingia kwa mlango, nikaenda kufunga, nikaenda mkono. So nikaanza kama tunafanya mabishano, nikasikia tu pa! Ndio kitaingia, ikanipasua kidole, ikapiga kwa jirani. It was a close range, ni bati tu Mungu, niliweka mkono, but mwili nikatoa kaa, niliweka kaa. So ilipita tuna kidole, alafu wakaingia wakaniiba pesa, wakaniitisha kufanya demand kifungue ya gari, nikawapea. So walikuwa na machungu, walikuwa nasema world make it, tukatuacha. So normally
one thing funny in a ghetto, you can make it kwa ghetto. Wanakona kama hiyo bas. No, the whole ghetto fraternity wanaona the reason why wajafauli kwa sababu wewe umefauli. So hii inakuwa ni kama kuna kwa na hindrance more sana. Nice. Kabla tujaingia kwenye masuala ya muziki kabisa, kuna issue na wewe kama mtu ambaye uko kwenye gospel industry, ungependa tugusie na if utakuwa comfortable kugusia. Swala la LGBTQ, it's become a very squeeze, watu wako open sana ku discuss mambo kama haya kwenye public. Wewe kama boss, opinion yako ni gani kuhusiana na hii familia ya LGBTQ? Mimi huwa everything enye mimi nasema na mimi nasema has to be biblical based, and anyone can forgive me for that, but I'm unapologetically saying this, that Mungu afanye makosa na kazi ya Mungu haina makosa. Mungu alipoumba mwanadamu aliumba mwanaume na akaangalia mwanaume, akaona mwanaume ako lonely, anahitaji mwanamke. So kupitia mwanaume Mungu alitengeneza mwanamke kwa sababu so that wakuwe na ile union. It's unfortunate that siku hizi wanawake wanaona ni kama ni kitu ya maana, that atuki heartbreak yono mwanaume una change na kwa lesbian. Sijawahi ona a straight man ame heartbreak you akikuwa gay. I have never seen that. Yeah. It has never. So I think ni uovu tu imeingia duniani. Let's just say that kuna uovu umeingia duniani na some people have decided to address the evil that imeingia duniani. It is not okay with God, and when something is not okay with God, it's not okay with me. So as boss emoji, I just want to say that come up and turn into it because you are wounded. Being it does not make you healed. It just makes you stay wounded. And Biblia katika the book of Acts, God anasema hawa si walifuata desire za flesh zao, so God aliwaachilia. So some of these people nasema tu God aliwaachilia walifanya wanataka. Yeah, you know, I don't have to have a discussion about it. I don't have to argue with anyone about it. If God that you are joking, I took long and die, missing a normal now. Besides, it don't need to be a young one. So, yeah. God for us all. Yeah. And everyone. Man for himself. So, sir. Can I? Okay, no problem. Right, so, sir, awesome. Yeah. Ningependa kujua. Yeah. Tuzungumze sasa emoji. Yes. Kwa maana hiyo kule ndani kulikuwa Kenji, kulikuwa Tony, pamoja na wewe. Before mwanze kama kundi sasa la kuimba, were you guys friends? Na hii emoji ilikuwa motivated na nini? Na kwa yule ambaye alikuwa anatazama na ajui emoji ilikuwa inasimamia nini? Pengine tupe brief history kuhusiana na emoji. A bit history, ningependa kuambia ni kwamba emoji tulianza tukiwa vijana wanne. The fourth day ilikuwa mdogo. So tulipoanza tulikuwa na struggles za kifedha, za kurekodi nini. So one of us had to give up. Na haki give up, before I give up, emoji tulikuwa tunajina tofauti. Emoji hatukuwa mga tu tukajita emoji, tulikuwa tunajita Trouble Fighters. Njana vale kuna majina kama matatu before mga hivyo emoji. Tulejita Trouble Fighters, tukajita Trouble Finishers, tukajita The Zoo Boys. The Zoo Boys pia. The Zoo Boys. Alamu badaya tukazema hizi majina zimex. Nilikuwa zinakaa kidunia zaidi kuliko wa gospel. Zinakaa tu wa firefighters. Tukambiana, tukambiana kila mtu aete. So mkavunja? Hapana, tukasema kila mtu, tukarange, tukasema tutakorana siku fulani. So kila mtu ndiye tafuta majina ndani. So the fourth guy ndiye alikaa majina ya mwachi. Na neto wa Elias. God and his soul yake. So kama emoji. So wakati emoji tukwa tumeanza kupiga. Tumipawanza kuimba ya, tutawazwa kupiga kwa studio ni ya kwa wana nikama ya muziki ya leti pesa. Haka tuwacha karudi kwa wizi. So haka shambulio na mwini justice akiwa katika wizi. Unajua. So hapo ndio tukajita jina emoji, hapo ndio jina emoji litokelezea. So one of us came with it and apparently he never lived to enjoy the fruit of the group.
Nice. Wakati mnaingia mnaanza kama mmoja mzungumzia kwamba ilikuwa vigumu nyinyi hata kupenetrate na kuingia kwenye industry na hata kupata hela na mambo kama haya. Naomba tuzungumzie cartels kwenye industry. Oh. Cartels kwenye gospel kwa sababu nilisikia watu wengi wanasema kwamba kwenye gospel industry yes ni sana tunasema ni kufanya ministry ya God, lakini unakuta kwamba kuna watu wapo ndani kuexploit wengine na kuchukua hela za watu. Right now ilikuwa hapo kitambo, but saizi Mungu amesafisha rada mwenjewa, but kitambo kulikuwa na watu ambao tunaita gatekeepers ambao walikuwa wanaweza extort pesa kutoka kwa sana, unapata ndio mchezo na unatoka kitu, ndio upate interview na ndio toka kitu. So unapata wewe una hustle kutafuta pesa audio, hustle kupata pesa vipi, uhasa kupromote muziki wako ufike mahali unataka ufike online wapi, urudi kucheza kwa TV, urudi waambiwe ndio tukucheza kwa TV, mwenye anakwambia umlipe anako on payroll. Wewe hata ujui hiyo pesa umeekeza hata kama itarudi ama itarudi, unaitishwa pesa, and that's why most people give up. Right now hakuna wasichana ambao wanaimba nyimbo za injili. Umeshajiuliza ni kwa nini hakuna? Baada ya hata kina the ones ambao tunajua kina masimasi, it's been long tangu watoe. Watu wanakuwa frustrated mm-hmm. Huku nje, wanakuwa frustrated kwa sababu ya vitu ambavyo watu wanaambitisha. I feel like it's supposed to be automatic. It's so funny that the DJs wetu wanajua ngoma ambayo imetoka mpya, each states. Wanajua ngoma ambayo ama piano mpya ya South Africa, wanajua ngoma mpya ya TZ, wanajua ngoma mpya ambayo imetoka kwa country zingine kama Nigeria. Lakini wewe ndio tuwe mziki, lazima utafute DJ personally. Siwezi kukauntia how many times nimeenda interview. Na the DJ mwenye anafaa kucheza ngoma, hajui hata ngoma yenye anafaa kucheza. Anaidownload ya. So, it is that bad. One thing ningependa kuremind my DJ community. Before there was a DJ career in Kenya, there was artist. And there was artists who took a DJ to his show. Kitambo ulikuwa unaenda unaweka CD unaambia mtu ufinye remote, ufinye namba 3, ufinye namba 4. Hakukuwa na DJ. Hakukuwa na DJ. Ni sisi wasanii tulishika. Tulishika mtu mkono tukamwambia enda pale, tukabuni hiyo jina DJ. Tukasema enda pale, wewe nicheze vile nimekupangia playlist. From there, every artist started having DJ. TV started taking DJs in. So, in Kenya, DJ to be a career, it was not someone from outside that came with a DJ and then we saw it as a career. It is us, MOG, first of all, let's talk about MOG. MOG, kuna mahali chuko tunaenda bila DJ. Ikafika mahali, kila artist akaanza sasa kutembea na DJ. But wakati tulianza kuimba, DJ was never a career. Nilianza kuimba back in 2004. DJ atangeuliza DJ ni nini, hakuna mtu atakwambia DJ ni nini. But we grew together, we started making, we created other employment. DJ become an employment platform. But the same DJs, after they've been accepted na kuanza kupatiwa show, they started frustrating the same people who gave them the platform. I feel like DJ wanafaa feel privileged wakati wana promote their own artist. Kwa sababu it means kama mimi nitaitwa nje ku perform, I'll go with my DJ. Diamond kila mahali akienda, hey, wenda na DJ wake. Yes. So, if you make me big, it means you are part of my success. But sasa nifika mahali kakwa ni kamba competition, napata kwamba DJ anachagua nani anacheza na nani anacheza. So, inabidi sasa wewe tena uanze kuomba DJ. Tafadhali nimetoa ngoma mpya, tafadhali naomba unicheze. Unajua? Ndio ndio sasa uko chini yake. Sasa tena ikakuwa ndio uko chini yake, you work under his mercy. Asipofeel ngoma zako, yeye understand ya kwamba si yeye kazi yake ni DJ. Mafans ndio watamua. Kazi yake si kufeel ngoma. Kazi yake ni just play the song, let the mass decide. Yeah. But this kind of DJs decide for the masses. And that's why leo hii tuna complain about Kenyan music. Do you know why tuna complain about Kenyan music? Because Kenyan DJs decided they won't play Kenyan music, they will promote other music. And due to that, mafans wa Kenya wakagrow wakijua, wa Kenya atatuimba nyimbo hapo. Juzi Rico ametoka hapa kuongea.
sasa hiki la mtu anaposile za faith sasa ni gospel wa Kenya last year aliongea kuhusu play Kenya KE 70 whatever sasa but because ali bring in form of comedy nobody took it serious that's why right now he's no longer talking about it but kama ange bring stakeholders together ange bring my DJs together ange yeye ako able to organize meeting but niko katisha kitu ambacho alisema ni kwamba like he has done that quite a number of times kwamba ataita our stakeholders but now the problem is they don't come they don't attend the meetings but wakati ambapo anapushia mwenyewe inakuwa sasa tena wanaanza kumbash. Alright, so shida Eric is how, mimi shida nuna Eric is the how he does that. Unajua kuna vile woke kwenye kosea, kuna vile naeza kukua approach. Ushindwe, nimekuja kukutuka, nimekuja kuku... Unajua kukufanyo feel when it's small. Yeah. Unajua, so, ushindwe hata kukimba msamaha, sijui kwa mpata. Yeah. So, I recommend what he did. First of all, alitukana industry. Alitukana industry, aliita watu wengine lazy, akasema watu wengine sijui nini nini. So boring. Unanigeti. So, by the end of the day, we all know Eric want people to talk about him. Unajua? And it's okay, it works well for his brand. But now the problem, what he doesn't know is that there are other Kenyans who are following him blindly. Ile zanya, whatever Eric says is true. Kama juzi amonge kusu gospel music artist. And everybody now thinks that gospel artists wanaendanga umoja. Some of us, we don't know umoja what it is. That is someone who can know. Yeah, wanaendanga. You wonder like, where is the data? Yeah. Who did you call? And who are you to point fingers at people? Like, are you clean? We all know Eric Omondi every year alikuwa anafanya wise material. But we all know behind the bars alikuwa anawa sample. You know, so how can kipofu anakani kama anapea watu direction ama anambia watu wewe acha kufanya hiyo na yeye haoni it's so funny. So people who are loud in the marketplace, me, one thing that what do I say, just because someone anakani kama anasema the right words does not make them right. We all need to question every information. Where is it from? Is it authentic? Will it call an Aishi Umoja? Will it call an Aishi? He says I'm ambassador, right? Mm-hmm. So, Eric Omondi, the last time I checked, Aishi Umoja. Mm-hmm. So, Akise Madiana, will it call Umoja? The big question is, I'll go to Fanya Nini. We'll go to Fanya Nini. No, I didn't know that. No, it was on a Sunday. So, where will you go to Fanya Nini Umoja on a Sunday? I went to Umoja Deliverance Church, we went to Deliverance Church Umoja. We can assume maybe we live from Toka Church. All you want, and maybe we want to understand. Huko muulize ni msichana wa nini, labda ni Dixon, alikuwa anaanza video shoot. You know, but all I'm saying is, before we open our mouths to speak ill about other people, we need to know that people work hard to be where they are, to reach where they are. We ought to respect their hard work. You can't just come out and start calling people gay and then madam na come and apologize. It doesn't work like that. Natural. Masterpiece is my younger brother. Guardian Angel is also my brother. These are people from the gospel fraternity. Anyone that touches them, it's like touching me to Unaja. Because we're in the same kingdom. We're serving God. So when our kingdom has been attacked by someone in the name of comedy, it ceases to be a comedy. It becomes an attack. It is not comedy. That is an attack. And so we have to come and let's talk about it. What are you saying? What are you saying? What are you saying? Okay. There's no wisdom in everything that he's saying. There was no wisdom. There was no what one of them actually got fun. Eric was right. Eric is right. What do you mean Eric was right? First of all, you don't even know how to drop your information. And this is someone who later on at a segment was comedy. You cannot arrest Eric Omondi for that. That doesn't mean I was doing comedy. But
mama mboko huko ajui comedy. Yeah, shajua kuna gospel artist kuna spread kuna. Kuna pasta anataka kukuita concert amesikia nyinyi mnapatia watu gonore. How will he trust you with his relationships? Alafu baadaye the same people come back kusema kwamba hao wasanii hawana ndo. Yet wao ndo wanatuambia. And the funny part with the is that he has an industry to run called comedy. That industry is not doing well. To be honest, it's not doing well. Everyone is an actor. Kila mtu uko an actor. Umesha realize it? Yeah, sure. Everyone, they mention anyone. They like super kina putita. Excuse me, an actor. They are all actors. So they need to perfect their side before they can look for our side. And we are not even saying that you actually do that and then come. No, we're just saying that can you perfect your side and then let's come talk about how we can make our side better. But you can't close your eyes to your side and start looking around which side is not doing better. And then you forgot your side is not doing better. You yourself have not arranged any comedy show for the last I don't know how many years. And you are complaining about other people's comedy. So you want to talk about other people's music. Another thing Eric does not understand is that this is gospel. We're talking about gospel. What is gospel? Gospel is the word of God. You cannot say the word of God is dead. The word of God, ilikuwapo before he was born, it will be here when he is gone. It's just that God and our in a different dispensation, and in every dispensation, God and I know are say to fault. Now, kuna say God and our in wanga was a certain generation within a certain period. When that period is over, God and I have tena kuna wengine from them. So, you coming out to love what were God. It just shows you don't have wisdom, you don't understand how God works. And we understand it because you what you come where see pastor, where see and yeah, in terms of the kingdom of God, yeah, he comedian as far as I'm concerned. But he's not an evangelist, he's nowhere. Una pastor nana ni mwambia nataka kuwa evangelist. But ali mwambia kwanza ukoka. I remember a fan of you. That does not mean whatever he said was right. The zeal in your litamka. Yeah. And one of the things that people don't know is that video was edited. Mm-hmm. It is an edit. Easy fast cut, ile unasema finya, anaongea mpaka mwisho. It was edited, which means kuna mahali alikuwa anafika anasema sasa tuseme nini, sema hivi. Anything that look rehearsed has not truth in it. It means it has errors and it had to be corrected so that it may be fit for people's consumption. So, hakuna siku hata Pastor Shay anza kupreach akasema stop. Kuna mahali, kuna wadi nilikuwa nafaa kusema hapa. Take it back. Mungu hawezi jicontradict. Watch out for that, and you're going to shit and I recommend it. But I'm not missing the shit and I recommend it. The thing is, the how you do things matters a lot. We don't correct much. We didn't have some combat. We correct each other in love. We repeat each other in love. What I did, I looked for love in that clip. I didn't see none. I saw Niliona tu mtu anapayuka tu. Ana sijui nani ako na gonorrhea, sijui nani ako na sijui alikuwa na heart, sijui nini. Mentioning people have moved on. Wakati ambapo kulikuwa na Groove Awards, the gospel industry was so active. Tulikuwa tunaona wasanii wangetoa ngoma. Like kulikuwa na plenty of songs. Lakini tangu kuondoka na sijui utanirekebisha, ni perception yangu, tangu kuondoka kwa Groove Awards kumekuwa na laxity fulani kwenye gospel industry kwamba yes, ngoma zipo lakini ni zile tunatoa ngoma miezi mitatu wanatoa ngoma ingine. What exactly happened? Do you think kwamba watu walikuwa wanatoa ngoma because of the awards? Now what is the place of awards kwenye industry yoyote sasa gospel industry? Awards are normally there to appreciate the work, but not to define the artist. I feel like, for example, we allowed Groove Awards to define us as artists. So, we're going to check, hey, I'm going to push it next year for Groove. So,
people somehow lost it. They forgot that it's the calling. It's not the award. It's the calling. So in gospel music, in gospel, the people who sing because they are talented with voice, and then the people who sing because they are called. Most people who are even who are called and chosen, oftentimes they don't even have voice, but they have something we called work on attachment to the Holy Ghost. So when they sing, you forgot about their voices and you just feel blessed. And then kuna hii ingine yenye wanajua wanaimba, yani inafika mahali na kuwa show off. You know, Joe. So during that time, there was a wave called gospel music. Everyone that started singing around 2010, 2011, 2012, ukiwaangalia very well their lives, most of them backslided or they changed into secular. Tuko pamoja? Most of them changed into secular. And because they started singing because of the wave, not the call, they fell victim of the wave, the gospel wave. And that's why later on people came and understood, wait a minute. City gospel music is going to take off, but people used to just sing gospel music because it looked like the in thing. That took a chance out of Giona, the Jamata, which is a crossover. Gospel music will want to show mobs and Bambika. Bambika will play you, Rauka will play you. So it was like, hey, Nataku Giona on TV. And you remember there was this thing in the Pelezia and you get a song on a mobilize with what you want to be on Twitter. Watch a t-shirt. Trends. Bro. See, you can't go in, but this is the other. I'm watching on YouTube channel. By the way, I was to ask you that. What is the name of the channel? I was to ask you that. Yeah, for us, it was not about push. No, it's about giving good music, and then that music speaks for itself. So people introduced a pressure. What will introduce pressure? And I was out of one in Bakachakuipa, but they could not keep up. The pressure was too much for them. They don't know how to work without pressure. Sisi to go to Mazua work without pressure. Unatongoma, I chase it. But what do you not do? Unatongoma in a kwa big. God and I'm grace was about one another. One in your genuine heart. So God and our hard work and our heart have motive. So most people, like I told you, while I ended up in 2010, 2011, 2012, most of them, they're not singing. They're not singing. I can mention so many, but I don't want to mention them. But you will bear with me, witness, that they sang gospel because of the wave, not because of the call. Yeah. Because by the way, there is a time, quite a number of artists told me, and I said, pastor tapite kwa church yake, kwamba nataka uperform. Alafu kisha enda pale ukimaliza anakuambia asante sana mtoto wangu nashukuru sana. That's the worst battle. You guys experienced that, by the way. That is the worst battle artist or tumeshawahi kubali kuingia. That battle wasn't supposed to be there. You see, you as a gospel artist, your first platform should be your church. Yeah. The first person that lays his hand on you should be your pastor. Or let's say pastors. The pulpit in your fight could I do? Me bro, me church, me was church. Me na be anga nini, appreciate me. Because bro, church is where we get the anointing. When we started fighting with pastors, we started fighting the anointing. And trust in me, after matches kutoka kanisa, that's where things went. It was a skelter. The illness from a gospel artist or letter from our pastor to lead it. That's where we went wrong. That's the wrong fact. They lost the anointing. We are lost. We lost it because only prophet. Only prophet when a God I'm assigned for Lefiako. He's the only one who can connect you with the corporate world. Which means the least he can do is to lay his hand on you. So we refused. Tulikata kuwekelewa mikono. Tukaanza kusema kama kubishana na mapapa. Tukaanza kusema nyinyi tu mnatuambianga God bless you. But bro, hiyo God bless you ndio ilifanya emoji big. Not a video. Ila akuimba kwenye ile ngoma. Are we expecting to see ngoma ya emoji za anytime soon?
We are still in the talks. Mm-hmm. Finally, we got to Africa. You're in a position to come up to much. Mm-hmm. Yeah.